Unaona joto viatu? Sina la easy. Unajua hizi ni tafisi. Eh. Alafu watoto wanatakanga wanunulie pia mbili mbili. Eh. Ni tafisi. Unajua kwa mzito kwake. Eh. So ana exchange. Okay. Kwa rahisi. Okay. Ile ya shule. Acha ni. Hiyo tafisi kwanza ni nzuri juu Julini kama mtu kama mchezo. Ndio na kwa mimi mtu anatakanga kiatu mbili eh. Sababu tafisi tena ni mzito sana. Unaona? Tuntu chapali twake. Ni bado kama ni mimi kwa kitu class. To sport shoot. Eh, by the way, niliona it is part of their of the uniform. Hey, hiyo kiatu inakapua sana. Wow. Eh, hey, napenda hii. Wow. Eh. Hey. Hata kirukaruka kule. Haitaisha haraka. Sawa. Namtaftia pia tu anni ya to slippers classic akitoka shule. Ndio Julie na jetu kwa slippers pia pale kwa nyumba ni tuzuri. Hii tunakaa poa. Ile ni mwangalizie sasa bag. Hata bag anafaa kuchukuliwa mbili sababu ya hii bag ziko side gani. I don't know the bugs. Oh, hapa kwa kona. Okay. Kila kitu iko readily available yani. Au shindi ukizunguka ukienda huku ama huku. Sasa la kama hapa. Kwanza hii ya pink. Ndio kabla ndio kile ya pili kubwa. Kubwa? Eh. Eh. Yote anabeba sika kitabu ni kitabu kamoja tu. Eh. Labda ka kale ka kachupa ka maji. Hiyo tu. Ngoja. Kimeza pita, it's okay. Na tu mtoto? Aha. Ndio anataka kwanza unamwangalia nini? Bitumbilimbili sababu ya kujichafua. Yeah. Ndio anaanza kufulia. Naweza kuja kama amechafua hiyo bag siku ya kwanza. Unasema? Ndio mtafuti hizo mbilimbili tu. Mtoto ni mtoto ajua. Hata aelewi. Aelewi ni nini? Amenunulia hata mnunulie kitu ya bei ngapi? Utaona reaction yake bila tafurahia. Ataona. Surprise tuone. Ni gani imekubamba? Nimeanza mama wa nyumba. Mimi nikichagua utaanza kuniambia, "Oh, sijui hizo makala zako, sijui wewe ni mkamba." Oi. Chagua nione sasa. Lazima kwanza umchukulie kapink. Kapink obvious ndio ni kama mtichana. Unataka hizi ni kubwa. Eh. Hii itakuwa imesaga hapo nyuma. Hii itakuwa inachezea huku. Huku magoti. With us, we have to offer a chance throughout the week. Mama. Please make sure. 2kg, no set like that. Hey, how are you? Na quality? Quality? Yeah, quality. Quality kwa poa? Okay. Na hiyo. No set like that. Bye. Tumtafutia sasa kiwi. Kiwi, kiwi. Nakumbuka enzi zake. Tafutie ka brush hapo. Alafu? Mhm. Ka brush, pamoja ka mswaka. Mhm. Cheki maneno, cheki. Kama kuna na hii ni ya kupaka. Okay, na hiyo? Ya kushainisha. Oh, hiyo ni ya kushainisha. Pasi ni mwenye. Sawa.
Okay. Let go. Excuse me. You're good. Mama, nataka kwenda shule. Unataka kwenda shule? Yeah. Wapi? Huko. Mimi nataka uende shule. Kiatu unasikia je kiatu? Ukizani. Anipeleka shule. Baba. Aya pa. Itai. Na hiyo ya 1 2 3 mtole hizo za 1 2 3 asome. Va, va nione. Doge kere we nawe. Good. Hiyo nakaa nayo huko kwa nyumba. Chukua 1 2 3. Hiyo itaekwa kwa room yake. Ah, nasoma. Inaandikwa aje hiyo? 1. Weka hapa nione. Na hiyo nyingine. Anti leta hiyo nyingine. Na hii, A for boy. A for boy. A for apple. A for apple. E8. A for apple. A for one. Aja. Na? 88. 128. 8.